GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Karibu kwenye GenX Online TV. Huu ni muda wako mzuri zaidi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi kufahamu mengi zaidi ambayo yanakuwa yanaendelea haswa katika masuala ya kisoka. Leo pia ni siku miongoni mwa siku juu ya story kubwa ambayo ina trend, ni juu ya majibizano ambayo yanaendelea kati ya Haji Manara na mchambuzi wa Clouds FM, namzungumzia Shafi Dauda. Tunafahamu katika hao wawili kuna mengi sana ambayo anazungumza, ingawa katika story zao kila mtu anazungumza katika aina yake ya maandishi, lakini pia vile vile na kufikisha ujumbe, ambapo kuna kuwa kama kuna ufichwaji fichwaji hivi, ambapo inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya hao wawili, maneno makubwa, maneno makali ambayo yanakuwa yanatoka. Sasa moja kati ya posti ambayo ameposti leo Haji Manara, ambayo imechukuliwa kwa moja ya chambuzi mahiri kutoka Azam, ambapo kuna mengi ambayo kwa ameyazungumza na Haji Manara katika haya maneno, baadaye chini akayanukuu kwa kutoa kauli hii. Ujumbe umeandikwa na Dominic Salamba, akiwa kama ni moja ya story ambayo ameitengeneza huku iandika. Amesema kwamba kutamani kufanana na mtu fulani, iwe mafanikio, umaarufu na vingine vingi, haimaanishi mtu huyu asubiri kupiga hatua mpaka pale wewe unapofanikiwa kufikia level zake. Sasa kwa hali hii inaonyesha wawili hawa, nazungumzia Shafi Dauda na Haji Manara, bado hawajakaa sawa, ingawa imeonekana kwa hizi kwaro ni muda mrefu sana. Yote kwa yote, hapa ndani ya GenX Online TV ni sehemu mojawapo nzuri zaidi ya sisi kukupa kile ambacho kinakuwa kinaendelea. Mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi uwe kwanza kufahamu mengi zaidi, ni yapi na ni lipi ambalo linakuwa linaendelea haswa katika masuala ya kabumbu na masuala ya kimichezo zaidi na zaidi. Mimi naitwa Mr. GenX Online TV, tukometisha sana. Hii ni GenX Online TV. Bye. Ciao.